na haikuwezekana. Kwa miaka 20 ni miaka 2 tu nilikuatikana Christmas nje. Mimi kama mjui Yesu, ni shauri yako. Mimi Yesu ni mwana wa Mungu. Jesus is the son of the living God. Either utampenda ama haumpendi. Yani mambo ambayo inatokea ama imetokea. Sometimes watu wa mwili hawawezi wakaelewa. Hawawezi wakaelewa. Watu wa mwili hawawezi wakaelewa. Mimi nataka nikija nije nichunguzwe, mashahidi mkae tayari. Nikifika tu aidha mnichukue hapo airport. Nilisema tangu kimbele. Nikifanya muujiza shahidi waangalie. Kama ni ya uongo wanichukue wanifungie jela kamiti. Lakini kama ni ya Mungu mpatie Mungu heshima. The way people are trying to handle this matter, it is gonna bring chaos spiritually. You can't mix everybody in that kikapu. Naongea kama mtume, hamwezi kuchukua wahubiri wote mtuweke kwa kikapu kimoja. Mimi nilianza 92, wengine wenyu mlikuwa wabunge, mnasema kwa bunge mnataja nganga, nitaje tu. Mupee Mungu heshima. Mupatie Mungu heshima. Kama kuna mtu amefanya makosa, dili na huyo. Nyinyi wenyewe mnaua wangapi? Every 5 years you have to kill people. Every 5 years, awa mnaua kwa maandamano ni watu tu kama wale. Take care of that, huyo mtu amefanya hiyo. But usituweke zote kwa hiyo kikapu moja. Ninaongea kama mtume, me I'm waiting for that, whatever. Ninaongea kama mtume. Tusitishane, wale mko kwa serikali, hii jambo imekuja muliku wako, nyinyi ndio mko na serikali. Sasa tutitishane. Ati makanisa yote, ati nganga, aerezane, kuli ametoa hiyo. Nyinyi wenyewe mnaigiaga bunge mkiwa hamna kitu. With 5 years mshia nunguwa mashaba kukwote. Ama hizo mkunaza mulitoa wapi? Mimi mbalikiwa na Mungu. Na ukitaka kuchukua, joo chukua. Tusitumia hiyo jambo kwa kuthreat kanisa la Yesu. Tusitumia hiyo jambo ya mtu moja. Basi agalieni yale mazuri tumefanya. Apati huyo mtu moja. Aliyepagawa. Unajua ninaongea na uchungu sana. Ile government ilikuwa hako, watu walikuwa napatikana kwa mtoni huko. All the time watu wako kwa mtoni. Hamukusema ni nani aliwapeleka huko. All the time watu wanapatikana kwa mto, kwa mto, kwa mto. Na kuonya kama mtume, even if you kill me, inaombwa. Kuna Katoloni inaombwa. Kuna Jerusalem City inaombwa. Watu wanaenda huku wanaomba. Maana kaproti ya 50 by 100. Watu wako hapo watawezaji kuomba. Ukipiga kelele unaamsha jirani yako. Kesho mnaenda kwa chief. Sasa kwa sababu kanisa limepata makao ya maombi. Judas naye amechomoka na yake moja. Ameweka hapo. Sijasema watu waja uawa. Nimesema Judas amepatikana. Naye akatengeneza yake. Akarete ukarabati wake ambao it is not in the Bible. There is no way you can force people to fast. Nowhere. Wesi abia watu wasikunywe dawa. Ni watu wenyewe, mimi naabiaga watu usibeba dawa yako. Utalete ukishapona. Wanakuja after 1 week. Wanasema hizi ni dawa, sikunywagi tangu siku hiyo, sijakunywa tangu siku hiyo. Thank you, weka hapa. Lakini sijaabia mtu usimeze dawa. It's not my work, ni kazi yake. Judas naye amechomoka. Aharibu watu wasiende kuomba. I wish ningekuwa Kenya, ningekuwa huko kwa maombi. I wish ningekuwa Kenya leo, ningekuwa kwa maombi. Sababu hii maombi ndio imenifikisha hapa. Hii maombi ndio imefanya moyo wangu. Hii maombi ndio imeokoa wengi nimewaona. I wish nikuoneshe mtu wa Kajiado. Alikuwa hana mdomo, imekwisha. I wish nikuoneshe gunia ya dawa ile watu waliwacha wakikuja wanasema sita kunywa mimi nimepona. Mtu alikuwa akuli chakula, anakula chakula hapo hapo nikiweko, anakunywa sukari hapo hapo nikiweko, na anaenda anakuja after 2 weeks anasema mimi nimepona. Sasa mimi sijui, na nikasema CID wa investigate hawa watu. If I'm lying, if I'm a liar, take me to committee.
Kitabu cha Luka msari wa 9:61-62. Maandiko nasema, utakapo kwenda kulima, mtu akienda kulima, ageuke aangalie nyuma, hastahili kuwa wa ufalme wa Mungu. Ukiangalia nyuma, haufai kuwa kwa ufalme wa Mungu. Be strong and go on praising our God in the name of Jesus Christ. Sasa dunia iku imeamuka. Na uelewe Kenya inakuwa appointed by inchi za huku Western Union. Kenya dio landing. Ikilandi Kenya itaenda sasa huku. Kama ujui, ujue leo. Kenya is a very strong katika spiritual world. Inaonekana. Inaonekana Kenya ulimwenguni. Inaonekana kare kanyota kako pale. Sasa wale mtamuamini Mungu, mumuamini. Na usiangalie nyuma. Sodomu na Gomora, Lutu aliambiwa waende na wasiangalie nyuma. Mkewe akaangalia nyuma. Usiangalie nyuma.